Karibuni sana wadau wetu, hii ni safari ya mwisho ya Chief Hassan sehemu ya 4. Kama hukubahatika kuona sehemu zilizopita, andika YouTube tu safari ya mwisho ya Chief Hassan. Video zitakuja pia, usisahau kusubscribe Jesse Swahili Movies. Asante. Akainua macho kwa mshangao. Mzee akaendelea bila kusita. Hata mimi niliwekwa hapa muda wote kwa ajili yako. Kazi yangu ni kukuandaa. Akasita kidogo, kisha akasema kwa sauti iliyobeba hatima, likimaliza kazi yangu, hutaniona tena hapa, nitakufa. Maneno hayo yakampiga Jabiri kama radi. Mzee, Jabiri akaanza kusema kwa hofu, lakini mzee akamkatiza. Tulia. Akamwangalia Jabiri moja kwa moja machoni na kusema, kifo changu si mwisho, ni uthibitisho kuwa kazi imetimia. Moto ukawaka zaidi, kana kwamba unaelewa uzito wa maneno hayo. Ndege mkubwa aliyekuwa juu ya mti akanyamaza kabisa, hata mabawa yake hayakusogea. Mzee akamalizia kwa sauti ya chini lakini yenye mamlaka, kuanzia leo hutatembea tena kama Jabiri wa kawaida, utembee kama alama ya hatima. Jabiri akainama kichwa, moyo wake ukiwa mzito lakini umejaa uamuzi. Safari haikuwa tena ya kukimbia, ilikuwa ya kuitikia. Mzee akageuka kimya kimya na kuelekea kwenye shamba lililokuwa nyuma ya nyumba. Hakusema anachokwenda kufanya. Alipiga magoti, akaanza kuchimba udongo kwa mikono yake mwenyewe, taratibu sana, kana kwamba ardhi ilikuwa inamjua na kumruhusu. Jabiri na ndege wakatazama bila kusema neno. Baada ya muda mfupi, sauti ya chuma ikagonga jiwe. Mzee akasimama, anahema. Kisha akatoa kitu kilichokuwa kimefungwa kwa ngozi ya zamani iliyochakaa kwa miaka mingi. Akakishika kwa heshima, kisha akakifungua polepole. Ndani yake kulikuwa na fimbo ya ajabu, si kwa umbo lake, bali kwa jinsi ilivyoonekana. Ilionekana kana kwamba hata upepo uliogopa kuigusa. Mzee akamkabidhi Jabiri fimbo ile. Mara tu Jabiri alipoishika, mazingira yakabadilika. Radi ikapiga kwa nguvu, mwanga mkali ukatokea na kuondoka. Ndege akanyamaza. Mzee akasema kwa sauti nzito, kwa msisitizo, hii fimbo inaogopwa sana. Ndio moja ya kitu kilichomfanya baba yako kukimbia kwenye ufalme, kwa sababu Mfalme Robert alitaka kuitumia vibaya. Walitafuta sana miaka yote baba yako alinipa, nikahifadhi. Kwa hiyo nimekukabidhi wewe leo hii. Akasita kidogo, kisha akaongeza, na pigo likishuka, hakuna anayesimama tena. Jabiri akashika fimbo kwa mikono yote miwili, kwa heshima kubwa, si kwa tamaa ya nguvu, bali kwa uelewa wa mzigo aliokuwa amepewa. Mzee hakusema zaidi. Akaanza kutembea taratibu kuelekea sehemu ile ile aliyokuwa amechimba awali, kana kwamba bado kulikuwa na kitu kingine kimefichwa chini ya ardhi, kinachosubiri wakati wake. Mzee akainama kwenye shimo, akatoa mzigo mwingine, ulikuwa na mavazi ya chuma ya kifalme. Akamuita Jabiri, kujana, njoo, chukua hii, kila atakayepiga vazi hili kwa silaha hautadhurika. Mzee akasimama katikati yao akasema, baada ya ndege kurudi, kwa sauti tulivu lakini yenye mamlaka, tutaelekea kwenye kijiji cha ukanda wa Gaza huko Kimara. Jabiri akainua macho kidogo, jina hilo likimgonga moyoni. Si kila mtu anaruhusiwa kufika huko. Mzee akaongeza, ni eneo la kale lenye mawe makubwa na mapango ya zamani. Ni mahali ambapo historia ilifichwa kwa makusudi. Ndege akatikisa mabawa yake polepole, kuonyesha kwamba analijua eneo hilo vizuri. Ndani ya mawe yale, mzee akaendelea, kuna hazina. Akawaambia kwa uzito zaidi, hazina hiyo iliwekwa zamani kwa ajili ya kijana huyu. Akamgeukia Jabiri moja kwa moja. Si dhahabu, bali ni alama, silaha ya siri
itakazomwezesha kutimiza safari yake. Hazina ya ukanda wa Gaza ndiyo itakayokamilisha maandalizi ya kijana kabla ya kuingia kwenye ufalme wa Robert. Akamshika Jabiri bega kwa upole. Kumbuka, huwezi kupinga hatima. Ikishawekwa hatima, ni lazima itimie. Jabiri hakujibu. Alishika fimbo yake kwa uthabiti zaidi, akihisi wazi kuwa kila hatua aliyokuwa anakaribia kuchukua ilikuwa tayari imeandikwa. Ndege akapanua mabawa yake taratibu, akasema, nitakwenda kwenye ufalme kuangalia ni nini kinachoendelea ili tujue tunafanyaje, na nitarejea na taarifa zote. Mzee akatikisa kichwa, akamwambia ndege, nenda, utaanza safari usiku ili uweze kuona sehemu yote na ulinzi ulivyo. Ukirudi, safari ya pili itaanza kwenda huko kwenye kijiji cha ukanda wa Gaza Kimara.